Eh, mapenzi wewe. You are to do a lost chest. Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, so we are back again. So mkiangalia hapa hivi, Mama Tyson ameweza kufika. So when niliwaambia ni kwamba atafika hapa hivi, so that tusikie ni lipi la kusema na tujue ni lipi la kusema. Mama Tyson, mambo vipi? Mimi nimeona mbaya sana sababu hii mambo mimi sitaki. Nataka kuona kwa nini mtoto wangu amefanywa hivyo? Kana kufanywa kuku. Hiyo ni tabia mzuri kweli? Agre, kuja hapa, kuja kuongea, kuja ongelea hapa karibu tafadhali. Mtoto wangu nimejaribu kumwambia na yani pea pesa yangu amekataa kabisa. Ndio maana nimeambia daktari ampe funzo ajue anakosea. Akimtoa hivyo aone alikosea ni pea pesa yangu niachane na maneno yake. Hiyo haifai hata kidogo. Mna mtu hapana fanyanga hivyo. Mtu anakuwa na huruma na mwenzake. Mimi nimeumia sana. Lakini hataki kusikia maneno ya mbona. Wewe daktari, sitaki hii maneno. Mimi nataka hii maneno iishe. Mama, unajua ukitetea watoto wako hivi ndio wanazidi kuwa wabaya sana. Hapana. Acha kutetea kitu mbaya. Kitu mbaya sema ni mbaya. Kitu mbaya ni mbaya, lakini kufanyia mtu hivyo, hiyo ni tabia mbaya. Mimi walikula pesa yangu ya miaka ngapi yenye nilifanya kazi nje? Hata kama kumbuka hii si mambo mapoa, ni mambo mbaya. Sasa unafanya watu hivi, hii ni tabia gani? Wewe daktari, hii maneno mimi sitaki kuona. Nataka kuona mambo imekuwa sawa. Mama, si hauna ruhusa ya kumwambia utaki kuona. So unajua, kile naelewa ni kwamba mama yenyewe anaweza kuwa ameumwa kwa sababu ni mtoto wake, lakini kwa upande mwingine ni kwamba Tyson amemkosea Agre, amekosea pia. Unaona? Kitu kingine ni kwamba pesa za Agre milioni 2 zote amekataa kumrudishia. Na tukimwambia arudishe, anarudisha na kiburi. Mtu anaishi kwa nyumba mzuri hivi. Mimi niko hapo nje nimeteseka, niko na mawazo pesa yangu. Yaona nyumba anaishi. Analeta wanawake kwa nyumba na pesa yangu ametumia. Hata kama ni hivyo, atakuwa na huruma na mwenzako. Mwanadamu ni mwanadamu na haifai tabia kufanyia mwenzako hivi. Na wewe ukifanyiwa hivyo, utafurahia? Sasa unajua, Nietzsche anasema mtu akifanyiwa vitu kama hizo ni sawa kwa sababu kama umemkosea mtu. Unaelewa mama? Fanyivo kaja nikosea. Eh? Si anauliza pesa, anatakuwa ulize pesa ama atafute wazazi ya huyo mtu ama familia yake. Aulize ndio awaambie kama ungesema kama hamfanyi amtoi pesa hii irudi pesa yangu irudi ingekuwa mzuri. Si nilimwambia alipea pesa na mimi si kupata hiyo ripoti. Nilipataje? Ningekubali hii maneno. Mama, unatetea mtoto wako ni mbaya na yeye ukumbuke ndiye alikuwa anakuambia utoke kwake. Hiyo bibi yake. Hata kama mtoto anakuambia toka. Hata kama ni wapi. Uwezi kufurahia mtoto wako akitendewa kitendo mbaya. Mama, kuna hiyo pesa nipe mtoto wako akue sawa, tuachane na hiyo maneno. Tuache story mingi. Unipe pesa yangu akue sawa niende nifanye vitu. Kwa nini hukuitisha pesa kitambo kabla hujafanya hii tabia? Sasa nimeitisha mara ngapi? Na mbona huku nifikishia ripoti? Si ukinifikishia ripoti. Ikifika basi nipe pesa. Ripoti imefika kwako already. Nipe pesa. Sasa imefika, ripoti imefika saidi wameteta kitendo baya. Daktari yako hapa anaweza mtengeneza. Nipe pesa kwa hiyo. Hiyo si nzuri hata kidogo. Hiyo ni tabia nyingine mbovu. Masai, ukalipi la kusema? Najua watasamaka kwa mfa. Ajuaye uchungu ya mwana ni mama. Hapo atasema. Ajuaye uchungu ya mwana ni mama. Atuweza sema ni mosasi. Acha tusema mama. Sababu mama ndio yako hapa leo. Sasa mi na request yangu na upande ya daktari. Daktari mimi nilikuwa naomba kwamba siku la saa upande ya mama. Sababu mama ndio yako na maumivu. Pia sikiliza na upande wangu Masai. Usiseme mama, pia mimi asikilize upande wangu. Sikiliza kwanza. Sasa hapo pia mama yangu mimi ana akona hiyo uchungu venye mama yako ana uchungu. Pia mama yangu ana uchungu Masai. Okay, mimi maneno yake naenda kwa upande wa mama na usitetee usiegemee. Mimi siwezi egemea. Mimi hapa kuna mali naegemea upande wangu. Hapo utakuwa sawa. Mimi hapa natoa suggestion. Mimi nimeuliza swali tafadhali. Mimi ambacho ningesema ningependa kusema. Nimeuliza swali na daktari. Acha kwanza na ikonde kamata katokea. Tutasali kuja tuandasane kwa urefu. Mama, mimi sikuwa natarajia kufanya mtoto wako hivyo kwa uzuri. Nimemwomba pesa yangu sana amekataa kunipea. Ndio maana nikafikia nikafanya hivyo. Lakini mimi sikupewa ripoti. Mimi unajua ndio mwenye mtoto. Na mimi ndio mwenye nakuwa na uchungu. Na mimi ndio mambo yote. Okay mama. Nimekuuliza tena. Uko na pesa mtoto wako akue sawa daktari? Okay. Kuliko tubishane sana. Wote kaniseni kuomba. Kwa upande wa mama ako sawa. Na naona kwamba Masai yenyewe pia yeye anaelewa uchungu wa mama ni upi.
Lakini shida ambayo inatokea hapa ni moja. Mtoto ambaye mama anamtetea amemwibia mama. Mtoto ambaye mama anamtetea amemwibia mtu mwingine, ni pesa kidogo, ni pesa mingi zaidi. Unaona? Na mtoto ambaye tunamtetea ni kwamba tumejaribu kumwongelesha kwa muda mrefu, sio mara ya kwanza ama tukamwongelesha kidogo alafu akafanywa hivyo na daktari, ameongelesha kwa muda mrefu hata ikusikiza. So, what I can say ni kwamba mama, the thing is mtoto already ashakuwa hivyo. The main thing, hata pesa ukiambia urudishe ni vigumu kwa sababu atoe shamba lako ameuza akakufukuza, akwambia utoke. What we can do ni Michelle, tuweza kumtafuta Michelle. Michelle tujue yeye ako lengo gani. Hii nyumba itauzwa, Agri apate pesa zake, urudishiwe shamba lako na kila kitu kiwe sawa. Au Masai hapo unasema vipi? Sasa mimi na kumie kuonekana na mwanamume like. Unajua mimi hapa mimi ni seja. Sasa mimi siweza sema wapi ndio wapi, which is which. Mimi naomba tu hapa nimeelewana. Daktari elewana na mama, mama elewana na watoto. Basi. Wenyewe wabalansiane. Mimi siweza sema ni kwa pande hii. Pesa ingekuwa maelewano ingekosa kuelewana. Tungeelewana kitambo, kila hii maneno ingesha kitambo. Sasa shida ni ile hawataki kutoa pesa. Sasa Kenya watafanya labda Lepin anasafanya hivi. Lepin, waza watu waongee nyuma ya kamera waelewane. Mtoto na daktari waelewane, sasa ndio wakuje wakama hapo na ufumbuzi. Okay, Masai, it's a good suggestion, vizuri unavyosema. Lakini shida ni moja. Kwa watu wanaotazama huko pia ni familia yangu. Wasitakani kitu kiwapite. Okay. Tukiongea kitu tunaongea hapa live on camera because hizo vitu zote zimefanyika wapi? Live on camera. Wamenisaidia sana. Sawa. Wao ndio wametupa advice kila kitu na kila kitu. Okay. So kama ingekuwa na uwezekano kuongea live on camera, yani behind the camera, tungekuwa tumefanya watu wengi wakuwa wanajua check na because advice napata kutoka kwao. So watu ambao wanaweza ongea behind the camera is either mama Dan na kina Dan Asa Tyson sawa kwa katika hali. Ama daktari, ukalipi naweza sema? Mimi kitu naweza. Mama kwa hapa hivi pia nakusikiza. Najua mama damu ni nzito kuliko maji. Wakati huu naona amekuja kumtetea mwanawe kwa sababu ni ukweli, hivyo ndivyo inavyofaa. Lakini pia nafaa ajue kuwa bwana Agile pia ni mtoto wa mtu ambaye pia mamake kule pia asikii vizuri vile yeye bwana Agile alifanya kazi, pesa zake zikakuja kunifaisha bwana Tyson. Sasa hiki mkiangalia lazima tujaribu kuwa balance, tuwe watu wa katikati, huyu asiumie na huyu asiumie. Sasa unajua wakati huu bwana Agri anaumia, na ilikuwa tu vyema pia bwana Tyson aumie asikie ule uzito ambao bwana Agri pia anasikia. Ni watoto wa mtu, najua mama amezungumza ni kweli. Hata mimi najua, lakini pia mama akumbuke huyu mtoto wake ni ule ule ambaye alimfukuza huku kwake, na ni ule bado aliuza shamba kule nyumbani akamwacha bila makazi akakuja yeye kujinufaisha yeye mwenyewe. Ndio maana nasikia mtoto asiyefunzwa na mamaye ama kitu kingine afunzwe na nini? Anafunzwa na ule na ule daktari na ule daktari yuko ndani ya ulimwengu. Asiyefunzwa na mamaye ufunzwe na ulimwengu. Because mama amejaribu kumwangalia, sio mara ya kwanza alitutumiwa na mama akatusukuma nje. Akamwambia mamake toka. Lakini mama bado, kwa uchungu wa mama, bado anamtetea. Lakini ni sawa. Ni sawa kwa sababu yeye anajua uchungu ambao. Hata wewe ni hata ukizaa mtoto ambaye akue mwizi, akue nini, bado ni mtoto wako. Bado ni mtoto wako. So the thing you can do ni kwamba wacha tafute huyo mtoto mwingine ambaye amebaki ambaye ni Dan. Tutafute Michelle, tujue like lipi ambayo tutafanya. Sawa? Huyu pia huyo mwingine mwanamke mwingine pia. Tutafute watu wako tutawapata. We'll see the way forward na lipi tasadi. Kama vipi daktari unaweza sema vipi? Kweli. Tumalizie mwanzo. Mama akiwa hapo kimwambia jambo asikize pia. Jambo mimi naweza kumwambia mama ni kuwa sisi hatukuwa na ubaya. Wala tulifanya hivi ili kujaribu kumuonyesha wakati mwingine ubinafsi si kitu ya maana. Kwa sababu hata mama yake anajua kuwa mtoto wake alionyeshana ubinafsi ambao yeye alienda akaamua ni yeye na maisha yake. Hata mama haezi muangalia, haezi ona kuwa ameacha mama bila makazi, yeye akaamua ni yeye na maisha yake. Kwa hiyo ili kitu tumefanya hapa labda pia itasaidia mama ambaye labda anaona tumefanya kitu mbaya. Sisi tumefanya funzo labda pia itamfaidi yeye, ambalo ni kitu tumefanya baadaye atakuja kunishukuru. Hilo najua. Kwa hiyo asikue na waziwazi kuwa mtoto wake amegeuzwa kuku labda atakuwa hufo kuku milele. Hapana, tuko hapa tu kwa kumpa funzo
asiporudishwa akae tu hivyo. Mambo asiporudisha akae hivyo. Akirudisha wale ambao wa ndani wake ambao wamehusika kimaendeleo ya yeye, wakielewana basi waleta zile pesa ambazo tunamdai, sisi tutamrudisha kwa hali yake mzuri. Sawa. So mama, kwa lipi la kusema la mwisho? Mimi nasema pesa si shida. Shida ni mtoto arudi kawaida yake. Hata kama alinikosea, hata kama aliuza shamba yangu na nikatoka nikakosa makao. Kusema kweli, hata kama wewe ni mzazi, wewe sitaka kusikia mtoto wako ako na shida. Unastahili mtoto wako awe mzima, hata fadhali usikie yake yako huko. Ni kwa sababu siku moja ataweza kukukumbuka. Na aseme mama yangu, wacha nimtafute nimsaidie. Lakini kufanya hivi sasa naye situation ambayo yuko pia, atakuwa siku moja akikumbuka, anakumbuka anasema sifai kumkosea mtu fulani. Nasikia? Atakuwa anakumbuka, anasema vipi sitamkosea mtu fulani. So, guys, mam, tutaongea na wewe, kuja tuongee na wapo nje tuone how we even tunaweza solve hivi vitu. Agree? Nakuja.